Simupigie makofi tamani. Wow, the princess. Mtoto wangu. Sawa DJ. Sawa DJ. Huyu mtoto wangu ni abaza na wa shule inaitwa Sunshine. Ni abaza na mzima alichukuliwa kama abaza na wa kutangaza hiyo shule. Na tangu nimpate amekuwa mtoto wa baraka sana. Na wakati nilipata huyu mtoto nilikuwa naogopa nisitukano maana sikuwa nimeoa. Lakini nikaambia Mungu maana hii ni makosa ilitendeka. Nataka mtoto wa baraka sitamtoa. Sikutoa mimba mimi. Unaona baraka Mungu alionipa? Usiwae toa mimba. Maana unaweza tupa malaika. Haleluya. Huyu mtoto pia amenifungulia milango mingi sana. Mahali siwezi ingia, inaingia sababu ya neema yake. Mama, salimia watu na urudi pale ukakae ndio niimbie watu. Hi, my name is Kasolo and I love you. Wow. Mungu ni mwana wa Mungu ni mlaki. Kwambia wa subscribe channel yako. Subscribe my YouTube channel. What's the name of your YouTube channel? Shan Kasolo. Wow. Sawa. Haya basi asante mama yangu. Wewe wa mkwenzo unanga ibandie. Tembea pole pole. Kwa maringo. Kwa maringo mama yangu. Ana catwalk. Catwalk mama. Catwalk kabisa. Leo ndio tuna lounge. Nikimaliza kuimba huyu mbango na finish tukisha lounge tutaimba take over na kitole. Hallelujah. Anema pipeline tumuendete. Haituno ni nenye tumuendete. Elekeza hapa madhabahuni. Inua mikono juu, elekeza hapa. Wachungaji wale mko hapo tu mnaweza mkakaribia vile vile ili tuweze kumtamkia mtumishi wa Mungu baraka na huduma ambaye Mungu wa mbinguni amempatia kwa jina la Yesu Kristo. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa neema na rehema zako mtakatifu. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya mtumishi wako Stephen Kasolo. Ninamwombea neema yako na rehema zako mtakatifu. Ame request maombi kwa sababu ameona ile kazi ambayo unafanya. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili tunapoomba pamoja naye. Baba unatenda. Ninaomba ukafungue hiyo milango katika jina la Yesu Kristo. Ukakuwe na testimony. Wakati Baba utakapotenda, atasimama na kushuhudia kwamba baada ya maombi wakati wa National Deliverance Conference ulitenda na ukafungua milango. Ninaomba Baba ukafungue milango katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu ali hai. Inakataa kila mipango ya ibilisi. Inakataa kila mipango ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Inavunja kila madhabahu yaliyo kinyume cha maisha yako. Madhabahu yanainua kinyume cha success yako yakakata kusambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu ali hai, ninakuombea success, ninakuombea prosperity, naombea ministry yako Mungu akapata kuinua ministry yako Mungu akaipeleke kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu ali hai, asante Baba wa mbinguni maana umetenda, asante maana umenisikia, asante maana kutakuwa na testimony isi ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na hata kushukuru. Mtu aseme amen. Makofi mazuri kabisa. God bless you. Mungu akubariki sana. Asante. Menipa sadaka nyingi sana. Hii wacha niweke hapa. Ni yangu.